Kazi wokovu nimepata bure. Hai! Bwana ukaswe. Unajua Yesu alipigwa viboko ngapi? Tena ya iliyo na chuma ndani. 49. Yesu 39. Karibu 40. Ili upate wokovu. Na ili upate uzima. Na alipong'ang'ana kumaliza hiyo, wakati alipokata roho, alikimbilia kifunguo ya uzima huko kuzimu. Akaenda kanyang'anya shetani kifunguo ili wewe upate baraka zako. Haleluya. Sasa ama ni kucheza na huku na kukia. Mimi naonaga huyo mtu yani hajui gharama. Haleluya. Gharama ya wokovu si kitu rahisi. Na ndiposa watu wanatakiwa kufundishwa neno la Mungu mpaka mielelo. Maana ya kuokoka ni nini? Mara nyingi sana huwa nazungumza hapo kwamba wako watu wale kusanywa kabla hawajaokoka wakapewa hata vyeo vya kanisani. Wakati kumtumikia Mungu na dhambi zao. Hawana gharama ya wokovu. Alama mbine miti kulomba. Kama mtu ambaye ameokoka kabisa, hachezi na maombi. Haleluya. Hachezi na nini? Na mtu aliyeokoka kabisa, hachezi na neno la Mungu, na ushirika. Hachezi. Maana, wokovu ni kama vile umezaa mtoto. Umezaa mtoto, umepata wokovu lakini huna neno. Umepata wokovu huna maombi. Kuna kitabu moja ambacho nilikuwa nimeandika. Wokovu ni kama samaki inakaa ndani ya maji. Kwa nifisa. Na samaki kitolewa kwa maji yuko pale nje inakufa. Lakini ni sama. Sasa watu wengi walikufa kiroho. Na bado wanasema ukaso. Na mtu kama huyo hata akuja hapa atakwambia amekaa huko kanisa lake miaka sio ngapi. Alikuwa ni mzee wa kanisa. Lakini ukimja ukimweka hapa akae kama masaa mawili atashindwa na mambo ya hapa. Kwa sababu connection yake haiko kwa wokovu. Connection yake iko kwa mwili. Haleluya. Na mtu huyo hawezi kusikia neno la Mungu. Mtu huyo hawezi kusikia mhubiri. Haleluya. Mtu huyo anasikia na waganga na manabii kate. Haleluya. Ukiona mtu anapenda sana manabii, jua huyo mtu chunguza huyo mtu. Ndio. Kuna manabii wa kweli na kuna manabii wa uongo. Lakini kwa manabii genda kwenda atabiri wande nyumba kila ki, hiyo ni manabii gani? Kana sasa. Mimi siku moja nilikuwa nawaambia, unaenda kwa hiyo nyumba unaketi. Kiketi cha hata kazero chedeka cha green ndio ni makukubali. Maana kufuma chakula shingine chomoshe. Wengine walikuja wakaketia mpaka wenye nguvu wakavunja mguu mmoja. Ikabaki na mguu mmoja. Ikalo ile wakubumbau, pengine ni kwa mapongo udemelo ukafungwa. Ukafungwa na kindo na marembo ya kanisa. Ki. Na hapo ndo unadanganywa tutapata baraka. Hai bwana uko kazi. Kwa sasa. Na ndipo tunakuta mimi kwa na yani nashangaa na kuteseka katika moyo. Unaona wale watu wote wameshaenda kwa manabii. Akienda kwa nabii wa uongo, anaingiza familia yake yote. Na kuna manabii wale wajanja. Ukienda unaandika majina yote ya watoto wako. Ndio baraka. Hebu niambie kutoka ulipeleka hizo majina za watoto wako mpaka leo umepata nini? Haleluya. Na ndipo hapo wakati ninapofundisha uelewe
kabona kuendeka kana katabiri wa tena marina kalisika kwa kalisika kwa huo nabii. Usipong'ang'ana na kuya disconnect yale manabii yale machina kwa ile nabii. Maana kile nabii ni ya kuzimu. Bila kutoa utakuwa unasumbuka. Alipo unaona mbona tunatimia kuvunja neno kwa sababu hujapatia. Haleluya. Manake yale maagano uliofanya na huyo nabii, ukawacha majina yako huko na ukatoa sadaka na mkafunga na kuomba huko. Tumulifunga na kuomba. Hatu mnaombia watoto. Sasa angalia watoto vile wako. Manake yale maagano ya yule mganga, yule ni mganga, ni mganga mhubiri. Yeye ni mhubiri lakini mganga. Bwana sasa. Hata hivi saa hii kanisa watu, kanisa lisipoomba sana waweze kupata ufunuo, bado wako na shida. Maana kwa jamaa baisha chama ni kufungua makanisa kama. Na hapo kwa kuona watu wengi wadogo. Hakuna mhubiri anaweza kuja hapa nipatie mikrofoni yangu ovyo ovyo. Ngumu. Maana kuna wale wapandike. Haleluya. Na nataka niwaambie watu muelewe. Kwa sababu hapa ama niliyodariki hubiri na chia na chia na chia. Atande magari. Wale watu si rahisi hivyo. Kuna wakweli na kuna wapande ile. Atahubiri utapatia sadaka. Ukishampatia sadaka, sasa atakuombea yale mambo na utasema amina. Ukishasema amen, tayari umeshikana mko pande moja. Kwa dakika pesa pochi na dalanga yaka. Maana zimeenda pande ile. Hata kazi ya Bwana. Haleluya. Ni kazi ya Bwana. Huyu mtu hana madhabahu. Haleluya. Huyu mtu ana nini? Hana madhabahu. Hii sadaka yako ataenda kuweka kwa madhabahu gani? Mimi wanaulizaga watu maswali. Umru nena madhaba. Haina mwambezi, mtu wa Mungu. Maana wewe unataka rais. Unataka kutembea kwa kanisa. Kwa kuna kae ya mbe. Haina wanzeli ya wili. Ukaida ucho kilombe ya bandu. Nanya ukusabutu. Nika isadaka ya kianya. Kama wale wale. Pengine waenda kuchogwa kwa chogolo. Kuna kidoneke na shikanu. Tayari waza kutabiri. Ubarikiwa kwa njoko dada. Ai, bila kutoa dada. Ai, hiyo maombi ni magumu bila jua. Ai, dada. Tumisho mungu wa chukua. Na kumbwa wafu maka anda kutoa. Mana wazi kubazu kuka hako azabuoni hindi ya kitangara chingi cheko. Wanasweza. Wanazunguka kwa kwanza waangalie kauna kitangara chiko. Hawezi kutoka hapo bila kuku. Hayo ndio huko. Ninawamanya. Hawezi. Hata iko maji ni kuifunya. Maana roho wa Mungu. Bwana Yesu. Kuona cheka na niko kwa mbona. Hawawezi kutoka hapo bure. Lazima. Kabiru mtete meke pakomi hunuki andu ni kuganya uzela umuziko kwa kunesa. Hei, mpumpu, hei, kwa mpumpu sinye, tabiru mwenka sabo kukundi, mpumpu sinye wakuma mziku zanye. Ugobo inkiri na uyu, ujirekeze na malekisea hawa rrrr. Kuzetoke mfungu ya kuneke chumbi, kukunuki chiyo. Na kumkono waleme, ujileke za atu, yeri pesa rufumi. Wa, wa. Ukinuka mando mfungale. Wa, ena umuka wakasi. Ha. Dada, ha, umzikulo wolo. Ha. Ula sema chumye malombi ya matukufungale, hizi ikuna. Tamuni anda mwondi, mana ndio kazi ya weyo, mutamuni anda mwondi. Kula, sikuli wala sinu. Hao, na kwa mne kajogolo, nishi nonda asha supu vitu.
wala watu nafikiri ndio sipo. Anasiwe sana. Sasa lazima uelewe mahali ulikulenda ukaweka mizizi zako mpaka mwanga ni kulifuni. Kisha toa basi wanze safari na Mungu. Hebu nenda katika Hesabu 25. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Hapo, Bwana asifiwe sana. Amen. Taka niwafundishe kitu mwelewe. Habana bakiro. Haleluya. Hawa ni? Wakio. Ambo mkunda atalto ndi mkunda antaji. Huni mwari wa hivu? Wakio. Mana huni? Bandu wacha ngeresu wa kutosha. Pana suisa. Amen. Tunasikia hawa watu wanambi wacha. Hawa ni wakiro. Na Mungu kisoma hapo mbele nyuma kabisa nasema kwamba msisujudu hiyo miungu yao. Musiwae wasichana wao. Na wasichana wenu wasiolewa na hawa watu. Haleluya. Na hapa ndipo kanisa lilienda likaangukia. Na hapo unakuta sahi kesi nyingi za ndoa ni nyingi. Kwa sababu watu walienda wakajichanga. Hata unapoona watu wameokoka, kabila zao zilikuwa na miungu zao. Kulikuwa na miungu za? Na hapa Biblia nasema ni? Inasema Israeli, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini. Wani wakiro? Wanasuisa. Wakaanza kuzini. Unajua kuna usherati na uzinifu na ukahaba. Yoro kuna mambo matatu hii. Sasa watu wengine wanaonaga ni kuzini usherati. Kuzini ni mtu aliye na mke wake. Ameenda kuzini na mwingine. Hiyo inaitwa kuzini. Sasa hawa watu wakaanza kuzini na wanawake wa pale. Haleluya. Na wale walipoona hivyo walifurahi. Sasa walifanya nini? Walifurahi, maana hawa ni watu wa Mungu. Na sisi tumewatafuta sasa sana ili waingie katika miungu yetu. Sasa sisi tutachinja. Wacha waombe wakule chakula. Vile vile mimi wanawaelezaga hizi nyama za get together. Mkishakula ile nyama, tayari mmeingizwa nini? Mwangiru anenyo. Hata kudua rama, usipo ngangana na kujitoa, mpaka kuamini Mungu wa kweli, na kungangana kabisa na kutapika na mazao, ili inakuwaga ni connection ya ile miungu ya. Na ile miungu, lazima kumelea ile dhabihu itoshane, mpaka ufanya usherati. Wewe ni mke wako bali. Bwana Yesu asante. Maana wakati hao watu wanafanya zile sherehe zao za kuomba yule Mungu wao. Kaona huko mka useva, aha, ifu tukunu ule ule kono ule wa mtu wako. Bwana Yesu asante. Huko mko useva, aha, ifu tukunu kono ule wa mtu mzima uche bana na mkwake. Sasa na mwacha zero hai mwana ufanana na mchomba wake kwa maro wa mwongo asi diolo mna ambiwa ama sema mada sito imo. Sasa ni mwakilambiti kwa nangit watu wa ingile sema mbili kwa kuwa wali walioalikwa hao watu waende sadakani.
sadaka walizochinjia miungu yao, watu wakala chakula wakasujudu hiyo miungu yao. Pendasha benda muda nuko vile biende kwa malombi nikandalomba miungu na wakasujudu na waka ile miungu ikawajua. Unapata sasa? Na kumanya batu bakiru. Hallelujah. Hawa ni watu wokovu. Na ukifata sana watu wengine kaao, ndio ukisikia injili ile haya hawaitaki. Halo. Maana kukanua sana kwa kuangalia tu ni dada wao au ukafuru mtu wao. Ukaja kaona, ukaja kaona damu. Mwana uifu wake. Ki. Bwana sisa. Bagosi nenda kaya bhai. Kama ndo kwenda hao. Wanya huwa kazikana zikana ndo kuna. Ndio kuna msingi kungikuwada. Aya kana kaya kaya mede mwana kumelonda na bina. Mlongo nuko nuko ya pocho. Bwana sisa. Wacha chelo rumba waje bhai. Siku kuna yuko bado mbona mako. Siku kuna dafashwa. Wako mana kuduma hiyo Kenya. Chelo rumba kudumu mwana. Bwana sisa. Na ki sasa. Sasa kwa sababu ya ile madhabahu ya ile miungu iko pale. Mpaka haiwezi kukubali. Maana ukitoka kwa ile bomba uende kuolewa kwa ama kuwe mzee. Utaenda kuzaa watoto huko. Utaenda kusema siri pale. Sasa badala uende kusema siri watakufungia tu pale kwa pale. Basi. Ndio ile miungu ipate sadaka zake. Hapo ni hapo ndio ndugu. Mimi mstari wa 3. Ikawa Israeli kuchungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Hapo. Haleluya. Unaona hao wokovu wanajifanya ni wokovu lakini bado weka na mlungu. Na wakisikia ngoma za miungu zinapigwa wanafanya msisimuko. Haleluya. Ngoma za miungu zilipopigwa kwa ile miungu wakafurahia na wakaenda huko. Biblia inasema hasira ya Bwana ikafanya nini? Kawaka. Na ndipo sasa hii watu wanalaumu Mungu. Kwa nini hii inatendeka na nimeokoka? Kwa nini hii inatendeka na ninatoa fungu la 10? Kwa nini hii inatendeka na ninafanya kazi ya Mungu? Kwa nini hii inatendeka na mimi nafunga na kuomba? Ni kwa sababu bado kuna shida ambayo bado watu hawajaijua. Watu walikaa katika kanisa la Mungu na wakaenda wakajiunganisha na miungu za kwao na wakarudi tena makanisani kama watu wa Bwana na wanasema wanamuona Mungu. Haleluya. Peori melaina. Sandra minta bito mele. Sandra mini ya lapeno bala. Natamino baglea. Wakati walipoenda kwa ile miungu, Mungu aliwachana na wao. Mwendele na miungu ya mzee. Hata kama mtarudi kanisani mwabudu, sita msikia. Hata kama mtawacha mtoe sadaka zenu, sita ziona. Hata kama mtafunga na kuomba, sita waona. Kwa sababu bado mliweka maagano yenu na ile miungu ya kweli. Haleluya. Tunaona mwanadamu anateseka sahi. Kuna ile miungu ya wazee ilikuwa zamani, baada shavua. Na paka sahi wanazijua. Mbenge na bada vida bado neka kimusi. Maana watu walienda wakasema wamezikataa
lakini walirudi wakazisujudu baada ya mkajanyama na mkahuya mkachafunya shukurani kanse Mungu ya wazioni pale uliweka maagano yako ndio hiko wanashesa na unaona Biblia inasema nini? Hasira ya Bwana ikawaka. Ame nasema jao ni kuwaka kuwaka ukusi mondo si hata kukasirika. Hasira ya Bwana ikawaka, ukwa ni mondo, na kama imewaka inashuka na moto wa kumaliza. Haleluya. Na mwanadamu hatetemeki. Ukisoma hapo chini chini watatutenga mpaka tufikie. Watu wale kwa sasa sasa hizi zibadilwa. Ni mombe akidonya badi. Kama hasira ya Mungu iliwaka, ulienda kwa mganga, hasira ya Mungu iliwaka. Ulienda kwa nabii uongo mkada mkadanganyana, hasira ya Mungu iliwaka. Haleluya. Na ndiposa unakuta madhabahu haya mawili lazima ukubali kuachana na moja ndio usike moja. Tunaona watu sahi wanateseka. Wanavunja madhabahu lakini bado bado kwa ajabu sherehe yake baba. Hello. Wanavunja madhabahu lakini wakiambiwa waingize mizizi kabisa katika kanisa la Mungu na kanisa la Mungu lililo na nguvu na uwezo wa Mungu hawako. Kama madhabahu tena ya zamani inaanza kuwafa. Haleluya. Tena mahali walienda kanisani, walienda wakakosana na Mungu. Piuni malai Arminia, moto ukawaka. Sasa hapa madhabahu ya wazee inakufuata, ya pale ya Mungu nayo inakufuata kwa sababu kwenda na kitu na sadaka na kora kinui. Ramizi muni. Nampata? Maagano uliofanya na huko nini na kitu na bekeseso. Na manga uliona huyo, yani unafananisha Mungu na miungu ya kweli. Na hiyo ndio kitu sahihi kinatesa watu. Haina kirimo mpaka kwa mtu akona na nisa kufuma hivyo nini acha haina ibadi hata sichalisha na Mungu. Lakini kufuata huyu mtu ameenda kwa waganga mara sio mara 30. Na hapo bar nini inaitwa nini? Hasira ya Bwana inafanya nini? Inawaka. Na ndipo unakuta watu wale wako kanisani sahihi. Hasira ya Mungu inawaka juu yao. Na hata kama mlombia ni uhoa. Maana hajawachana na ile miungu. Paka kusigana na isha Mungu. Mpaka ile miungu ikusahau. Na mpaka. Paka uachane na ile. Si kwamba watu wakuwagi wagonjwa. Lakini mpaka uachane na ile. Maana kuna kitu inawa. Paka ukiondoke. Unajua nini wanaeleza watu kila siku? Watu wamezoea kule kubembelezwa na kupakwa mafuta. He dada, hai mmoja wako. Hai ndugu, huyu mmoja wako kohoa hapo. Ah? Lazima ujihoji. Bwana huko mwingine ni mko ngolewa acha ba. Hicho chombo kizi yakunisha. Chazo ya hapo. Haleluya. Maana tukienda kwa daktari, atakuuliza, "Mama, tunaona uko mzuri. Hii shida ilianza lini?" Ama tumepima, tumeona kuna ugonjwa ingawa unasema ni ugonjwa tunaiona lakini sio kusiona ona kama kompyuta leko hii. Takwenda kuona mama akavunja kidole na mkuvunja hapo. Takwenda wako dungiloni. Basi mwanangara ndio huduka ni kompyuta. Oh, sasa aha. Hii shida inatoka. Lakini hii hata tunaona hapa juu inaonyesha hakuna shida. Bwana sasa. Kwani kama mwanadamu anaka na kompyuta? Hello. Kaunga ndimo nekaga. Kwa X-ray ama scanning haionekani. Lakini mwa mdoka ndio kumani? Wale galagala. Bwana sasa. Madaktari wanashangaa. Bila umka usimka undugu ndovemuka. Nikina dawa mbona chakula mchingine isikuwa kompyuta ni chamu mwenyewe hata hana shida. Lakini kumbe kuna dhambi
ambayo walienda kwa mganga na wakaweka maagano yao, na walipo kuja wakafunga boma na ukame kabia hao ikansi bana wagorai uja mkindo wa mzee mchilo wa mzee ndo uona klambo chingi tande kamlumdia malumdi ndo uona mamono gani nendige tamwane kasao sao bana suisa wada kwa sabonu nendige na ne kasao sao ocha kata maramana ku ndo umwa kuko nji bada wana ye yada wabuka kata nikisiko yonda wakoswa yuzi transformeka yigano ji munda doko mjifu uzio nkia naika meka nlaga no kodenyu sasa wame yalo la vyeo wamaza yunye nakini na mizanju Bwana sasa tukendelea mbele, endelea mbele ndugu. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wanao watu. Ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua. Ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziondokee Israeli. Basi Musa akamwambia waamuzi, akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu watu wake waliojungamanisha na Baali Peori. Natazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa. Hapo ngoja kwanza. Ana lugha usho manano kidogo. Hao bado watu tukilo waliweka kwa miti. Basi Musa akamwambia akawaambia waamuzi wa Israeli. Waueni kila mtu watu wake waliojungamanisha na Baali Peori. Hapo. Haleluya. Nanipata? Musa anatoa announcement. Kwa na wakatoa wale makuhani wa pale. Kila mtu wendeka jiunganisha na hiyo msagazaga la Peori hiyo. Aweka kwa miti. Ubago. Maana hiyo shida itaendelea. Lakini hata kama waliwekwa kwa miti, ukisoma hapo, bado sio sana. Hata kama waliwekwa kwa miti wakauliwa, lakini Biblia inasema kwamba bado hasira ya Mungu ilikuwa inafanya nini? Inawaka. Haleluya. Hukwa bado wafuato. Baada mkalagua, wacha mkaruma mcho kachieni wafu. Ama wacha na midimu hebi chakusa, kuna ile masaa 10 na 12. Na wanafikiri ni ile miungu zao. Ni kwa sababu ya hasira ya Mungu inafanya nini? Inawaka. Lakini sio hiyo. Ni hasira ya Mungu inawaka. Unaenda kuleta mairizi na kuja kuua dada yako. Hasira ya Mungu inawaka. Umeenda kutafuta dawa. Kwanza wiki ya mwezi. Wiki ni mtunguse keko loga. Hasira ya Mungu inafanya nini? Nawaka. Wanapse na shilingi. Wanaanza kukufa. Wanaanza kuwa leta wazimu. Wanaanza kuwa machizi. Na wewe umeweka hili. Na unaenda sasa utajikanganya tena unaenda kwa mao. Unataka kujua ni kitu gani kinakutesa. Ukiambiwa ulizika kitu kwa nyumba unasema hapana ulizikiwa. Nani aliingia bado kwa kitanda yako chini kuja kuchimba? Halo? Wao nadanganya watumishi wa Mungu ati nilitupiwa kwa kitanda. Na wewe ulichimba. Hallelujah. Wewe ndo gani? Ulichimba. Na wewe ulifanya maagano na yule mganga kwamba hakuna yeyote atakaye kuroga. Na mganga ni mchanja. Hawezi kuroga mtu kama yule mtu hana shida na wewe. Mama fundishi ndio putu. Unapata? Sasa hii ukienda kwa mganga, ukitaka kuniroga, maana badajibanga waganga lakini ni basa. Ukitaka kuniroga mpaka usika na internet hapo kwanza. Bwana mtu kwani kuja kumbaga lakini mako wewe kuja kumloga lakini mtu ndiye na bwana kwa bwana. Ya. Unjibia. Kwani ku
ni mafungua linga na ga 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 yule mganga sasa wana juu sana tunataka sasa uniroge uone ukulogwa atakuroga wewe badala ya pale na ukitoka pale utakuwa ukifikiri umeniro ono kuzoea maana yeye hawezi kuachilia pesa anataka lola pesa hawezi kubwa mbona mbona mpangwanya au ukalusanya ano kumoni tauka ngangwa ngo umuntu acha ah ulo lili bubu yao na hizi manga na unanya basi bwana ukanda kabisa usiku kokonyo huko kokonyo huko kokonyo na kokonyo kokonyo na koleta balapo sana kokonyo wapi ya kufika mzee wazolo ni kizunguzungu asena kukulia kifika nyumbani kama unaanza kusikia kizunguzungu kuboa kakumba huko manya mpaka uibunje lakini nakusimamisha hapo wapi ni kizunguzungu kizunguzungu na ki yule mganga hana shida yeye anajua amepata chakula maganda yake unyanyo apata bwana sio sana na akitaka kujua kama wewe ni mtu rahisi pengine uko na ng'ombe uko tia wewe una ng'ombe eh niko nao basi kumtukuvuka ando nyoku ndamo taenda uilete na kasha kwenda kuteta wili kwa sababu wewe kile uivunje wewe uze arudi aihamishe mita kuzele cho tukusiko niko maji ni bake ndio mkwa garaka utifuma na kumbe ni wewe kishafika tu na kugeuza riri eku busaa msingi ya kisha kama mwingine ufunye ifungu putu chama na kozera userogondu pande kam robot basi na Mungu ni yule yule ukichimba shimo unaingia mwenyewe eku busaa mwanzo asindaka huo hayo kuna isa katazika na saras kwa dakika karibu 10 isa kesi kwa isa 12 kamsalimia basi hivyo basi Roma ni wendi nashukuste usho yabisi ya naisa bandu wako wako wabasha mijikonekti na hizo kitu na hizo miungu na tazama mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli kaja na kualitea mkuze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wana wa Israeli hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehesi mwana wa Eliazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo akaondoka hapo katikati ya mkutano akashika fumo mkononi mwake akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake. Naye akamchoma wote wawili kwa fumo lake yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya fumo lake. Hapo bwana sio sana. Sasa unaona ile ile madhabahu ya channels SSO channel channel namba 3. Hallelujah. Channel namba 3. Hallelujah. Nataka sasa nikurudishe nyuma. Wakati hao watu walipojiunganisha na ile miungu. Hallelujah. Ikawa sasa hata wakiwa ndani ya kanisa vile waliambiwa wasioe kabila hizo wala wasikule pamoja na wao wakaanza kwenda kutafuta wanawake na wasichana ya wa Midian. Hallelujah. Na hapa kuna katika kanisa kulikuwa na kanisa kubwa ya Musa. Kijana amekuja kupita hapo kando na nini? Kambi ya kanisa na msichana. Na dime. Maana wali nambia zile miungu. Laka balu hehe ya sasa. Nisha milungu. Hawajali. Hata kama ni mtumishi wa Mungu. Wanapita na malaya zao. Wanasweza. Na watu wakiwa katika mkutano wa Mungu. Wakiwa katika maombi. Na wakiwa wanafundishwa torati pale na Musa.
Nani huyu kijana akasikia hasira kafunya ifumu mkuki. Maana jamaa wao ile na moyo wake na malaya wake pakaka atakangia heme na dime. Hata na yule mtu hakuingia ataingia atuende mfunga. Wenda cha shigadi ukuba lala ah na ganda. Bwana sasa. Sasa nataka uelewe haya madhabahu waliojishikanisha nani. Tayari wale watu walijumbika wakakufa. Tena hapa sasa inaendelea ku tena hivi bado. Si anai sawa maana mambo inawaka. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Hapo. Haleluya. Watu 24,000 na ngapi? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kujishikanisha na miungu. Ndio unasikia watu wanapigana na hii injili. Maana kamaona kwetu mwanaisha na milungu. Hapo hakuna mahali utafika. Mlidanganywa kwamba mmanga ni wa maziwa. Mlidanganywa kwamba mmanga ni CCTV ya kuona wachawi. Ni ya kuona sio waganga, ni ya kuona sio maadui wanaokuja. Lakini hiyo mmanga ni kitu kilicho hatari. Haleluya. Mali kuna manga iliyo tafu kabisa. Hutakosa stroke kwa hiyo uko. Hutakosa cheese kwa hiyo uko. Hutakosa mtu wazimu kwa hiyo uko. Hutakosa watu wa mansoro kwa hiyo uko. Haikosi. Hallelujah. Hutakosa sukari, pressure na makansa. Na vivo kama hiyo manga iko na nguvu kabisa ni ya ukoo kubwa. Wanazika mara 4 kwa mwaka. Kama haina nguvu sana mara 3 kwa mwaka. Kama ina nguvu sana mara ngapi? Lakini kibaki mara 2 hivyo imemaliza hiyo ukoo. Haleluya. Na mahali kuna hizo madhabahu. Ukitaka kujua hizo madhabahu, inaweza kuitwa kama uko na mtu unaitwa jina moja kwa mfano. Kama kwetu kuna jina ambalo linakuwa na shida. Ukizaliwa hiyo jina kwa kaba sachoka. Ama kulaga ya walaga ya huru. Wanasusa. Ili Biblia inasema hivi. Ukisoma katika Zaburi ya 109. Turudi hapo kidogo. Zaburi ya 109. Kufa na pengine mtu anamaliza secondary school, pengine anataka kungojea university, yule mtu anaondoka. Pengine huyu mtu anamaliza university siku ya kwenda kuleta nini, pengine cheti chake wote negarisha cha mkuki ya chini. Hiyo kitu imeisha. Kwa sababu gani? Na ukipata hiyo nini, hiyo ukoo, utakuta hao watu ni madhabahu yaliyokuwa imewamaliza na inaendelea kuwamaliza, lakini hawajafungua macho. Biblia inasema kwamba hiyo kizazi kisiruke. Kizazi cha ngapi? Kama umeandikiwa kwamba hutaruka kizazi cha pili, utaona ukiitwa tu jina ya hapa pande ile. Bwana sasa. Shuka unapata. Mimi saa hii kama siku ngana na madhabahu. Saa hii nikizaa mtoto sitazaa jina la kina baba zangu huko. Sasa ukishazaa ile jina tu ule mtoto anakufa. Ama inaweza kaa ifike hizo siku chache ambazo zitafika miaka 30. Miaka 30 ama 35. No. Ama miaka 38. Kabona mtu aliyokuwa mapema, chatawacha watoto. Haleluya. Ndio unakuta boma nyingi hazina wanaume katika ile ukoo. Lakini kuwa banana huko. Ile ukoo inasema kwamba haitafika kizazi cha ngapi? Cha pili.
kizazi cha kwanza katika familia yenu itakuwa pengine ni wewe. Sitazaa mtoto. Sitakuzaa. Akishakuzaa tu basi yeye anaondoka. Akishakuzaa yule mtoto anafanya nini? Anaondoka. Sio mnanipata? Na ukiangalia katika familia nyingi, hizi mambo huwa nafundisha mambo ya majina. Ukiona hilo jina katika hilo ukoo, jina fulani mtu amezaliwa pengine amekuwa chizi. Jina fulani huyo mtu alizaliwa alikuwa wazimu. Jina fulani hiyo jina ilizaliwa mtu alikuwa kwa barabara. Hiyo ukoo inafani. Inaisha. Hebu. Hebu soma. Umefika? Mstari wa 13. Soma 14. Usikie hapo. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana Dhambi ya mama isifutwe. Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu la dhambi duniani. Hapo. Haleluya. Sasa hapo ndo kuna hatari kubwa. Kama watu watafundishwa mambo ya madhabahu waelewe. Na kwaso nakuta, hata wale wazee wakubwa wakubwa wanajua. Kama waliweka madhabahu zao kwa miti, ni mwana basi. Hallelujah. Unaangalia tu. Ngeda vika mkindo yu. Mvumu yu. Wanaona ile mvumu iko karibu kuisha. Sasa wale wazee wanachua kutabiri kwa ile miti. Anasema ya hivi ni mwana basi wa. Ah, atabasi huo mbe mwezi. Mama anaangalia ile miti imebaki mboge mo. Nampa. Kama waliweka kwa Mungu, wakiangalia wanaona imebaki miti mo. Na wakiangalia pale inazaa matunda, haina matu. Ucho kuchucha. Wale wanatabiri hata kwa miti. Na kutabiria miti kwamba ya mimi mwana baba sia bwana. Wengine waliweka kwa mbuyu, wanaenda wanaangalia mbuyu wanaambia mimi mwana bwana. Basi. Sasa maana wanaangalia ile miti wanajua kwamba hii mboge ni ya kuzaa, hii ni ya kiume, hii ni ya wamama. Hii ni wazee, wagosia basia. Wakadamu basi watu nikitendia bendea. Hawana vijana waliooa wala walioolewa. Chukuchukiasi. Endelea na Isa. Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamfisha mtu aliyevunjika moyo, naye alipenda kulaani nako kukampata. Hakupendezwa na kubariki, ukawa mbali naye. Hapo naona sasa aomba ndio rasimia kazi yao ni kuwaibea bogo, ni mbavu bogo. Kazi yao ndio hiyo. Buko ni isu shingi kanda ya kireti. Hiyo kazi yao hiyo. Sumusika hawa hawakwana na mambo ya kubariki. Nenda katika Zaburi ya 107. Anza kwa kumi. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti. Wamefungwa katika taabu na chuma. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Hapo. Naona sasa. Hapa ni kwa kila anapata wasi. Utaona kama mtu anapata wasi, wamepata wasi, na wakaende nyumba mlu. Jua kwamba huyu mtu bado anafu. Haleluya. Bado anafanya nini? Anafungwa. Na kwa sababu gani anafungwa? Ni kwa sababu alienda kwa ile miungu na akafungiwa huko. Na akarudi kanisa. Lakini katika ulimwengu wa
wa kiroho bado mizizi yake iko huko. Kwa nini alifungwa? Biblia inasema kwamba ni kwa sababu aliasi maneno ya nani? Ya Mungu. Kama nazungumza na mtu. Haleluya. Si kama nazungumza na mtu anaelewa. Ndio unaona watu wanapata mateso. Kukaa katika nyumba ya Mungu si shida. Ama kupewa cheo kanisani si shida. Lakini shida ni kwa sababu ya connection yako na Mungu iko wapi? Ni Mungu gani anayekutawala? Haleluya. Hapa Biblia inasema wazi, nasema walio kaa katika giza na uvuli wa mauti. Giza, kira na kiju cha ki cha kifo. Wamefungwa katika tabu. Wasi. Wamefungwa na kitu na mshipi kwa wasi. Haleluya. Wamefungwa na nini? Na mshipi wa shida. Shida. Tabu. Wasi. Huyu mtu analia wasi kila siku. Hena mbaba wasi. Hata mabuda sina. Haina mbaba wasi. Hata akiwa na pesa, hakuna siku atasema atiziko. Bwana sasa. Nilionaga mahali pengine. Mtu ako na pesa lakini hawezi kununua kilo moja ya sukari. Mwana robo. Aende apike asubuhi, ikifika saa 6 anataka kupika chai ya saa 10, kwa mbona sasa ukienda huko? Na kujana kwa kilo ya shilingi 10. Bwana sasa. Kiasi kwamba hana pesa. Lakini nilikuja kugundua huyu mtu kama alikuwa amefungwa. Hana uhuru wa kwanza kutumia pesa zake. Hana uhuru wa kukaa na maisha yake Mungu aliyempatia. Omono kana wasiwasi. Na kwa sababu yani ako na wasiwasi. Kukadiri ya kwake pengine kwanza mdogo aenda na bwana ukasu. Ai. Na mdeki acha hicho lakini tashukani siwe. Tuta mwanangu ndio kwa huduma dada. Ai. Dada na dada naye akurogwa. Mamchele katayari manguda. Oni. Ndio kwa pokon kwa chanzo cha. Bwana sasa. Sasa yeye hapo hivyo. Omondo kunda yake mwana. Inyoko. Sasa kaja tena kwa mwana robot. Maana wewe mwana robot kama kitu gani? Sita. Mwana robot ni kitu sita. Kama ni watu kama wapi wa chai kabisa chiko na sukari wao chiko viko mbele ni gardani ni skill ni lita moja na na kitu hapo basi niisha jioni tena saa 6 hivyo hivyo hebu endelea. Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu wakalidharau shauri lake aliye juu. Hata akawadhili moyo kwa tabu. Wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Hapo Bwana pesa. Sasa watu waliokataa mambo ya Mungu. Walikataa wakaasi Mungu. Wakaenda wakajishikanisha na miungu yao. Na wakarudi katika nyumba ya Mungu na wakaanza kulaumu Mungu na wakaanza hata kulaumu mtumishi. Kwa mtumishi ndio galomba. Vile walisumbuananga na Musa. Kusoma bongo, Musa walisumbuana sana. Vile nungu na mbele desho, nungu kwa kisi vya msebele desho. Haleluya. He. Sina na babo na mtumishi nani wa sha Musa. Kwanza, wabele desho badani ni mlungu. Na kwanza ndo ulogwe kati laki. Haleluya. Sasa watu hawataki kumtafuta Mungu, wanaanza kung'ang'ana na Mungu, lakini Mungu akitafutwa hapatikani kwa sababu hao watu tayari walijiunganisha na ile miungu ya kwao. Bado kazi. Ndio unakuta mtu hata kama wakaba stroke. Badala wa kumtafuta Mungu, bado sana na mangango hapo kwanza. Bado una mangango ngono uko nyabandi mko mikini. Ai he mwacha he ai karibuni. Kamlolie sana. Maana ile miungu ikitingishwa inatingishwa bado mwana hatukosewiko hata kama akoulai.
stroke itaangukia huko. Sio nichunganisha na mimi. Baba yao anachunganisha na Mungu. Sasa wewe usipomangana ujitoe kwa babu yako, bado kwa kanya. Kama nikufuga kuku hutafuga. Ama kufuga river put. Na river kwa kuku ndicha. Na ndio zoe change. Huko. Kafuga pusu wako. Hata kukaribu mkwabia kama nadwaga adani kari. Ndiyo kaa kwa kwa. Kwenda kwa jirani. Kwenda kwa gambeba. Tabaki hivyo hivyo. Hata ukifuga mbo haikai kwa kwa. Mana ujabarishua iso. Iso uzabate hile. Anipata. Madhabahu ya kubarikiwa na Mungu lazima kubali kujitua katika ile peripeori utoke. Kisha toka, basi Mungu anaandamana na wewe. Haleluya. Ndio watu wanatakiwa kubarikiwa mpaka waelewe neno la Mungu. Na waelewe ni wapi wametoka, na ni wapi wako. Na kama wako, kwa nini hii shida wanaipata? Ni kwa sababu bado hawajawasiliana na Mungu sawasawa. Haleluya. Kuna mahali wakati Musa alipotembea na wana wa Israeli, walipofika njiani kulianza kukaleta shida. Mungu akatokea Musa akamwambia, tafadhali Musa usijaribu kuachilia hao watu waondoke hapo. Hallelujah. Usijaribu. Maana mimi sitatembea pamoja na wao. Na wakitembea peke yao watakufa. Hallelujah. Kwa hivyo watu wametembea peke yao bila Mungu. Na wakisema wako na Mungu, kumbe wako na miungu yao ambayo walijibebea. Na ndipo unakuta watu wanaenda katika safari ya Mungu wanalalamika. Kwa nini tunaomba hii haifanyiki? Kwa nini tunaita Mungu asikii? Sasa Mungu watu walipojishikanisha tu na ile miungu, Mungu alishuka na ghadhabu. Haleluya. Na ndipo unakuta mimi sikwambi mambo mengi paka mwenye unakuru. Kwa sababu anapoona kuni. Angalia wakati mlitoka get together. Ni hasara ngapi mlipata? Haleluya. Baada ya kamkena na ikulu, hawakufika na kuru. Lefi nyangi lwa nyaka vuna kindo ina mlolongo. Mlolongo wa mama nini. Na mafuma get together, mafuma lemu achamanya. Panashusa. Kwani unatoka peinu kwa fumanya abe ruga? Eku kusa kwa le na mbasa kusa kanya majakani. Igare. Taibu rosena alungua. Ni kwa nini? Na kwa fuma malumbi gaseri. Igareshe fuma, na igareshe kaibishi. Haleluya. Ni kwa sababu watu wengi bado wako na ile kasumba ya miungu ya zamani. Na watu wamejanganya miungu ya zamani na Mungu. Na watu wengi wamedanganyika. Wanaita watumishi wa Mungu lakini wako na miungu ya. Mkishaomba hapa tu mtumishi wa Mungu akishaondoka. Wewe usira kwa kile unachosema evake. Haima dufia huoma. Raka kwa huo. Lakini tamemwana na mwana uhorie ni kwamba shida yako, lakini shida ikinde iko. Ni shida mguye brangeti. Bas. Habuna mwabes kita mbeo, mbeo ni mtu uje yu, dachanga pesanya. Ndiyo unaona watu wamenunulia mazagazaga mabrangeti na wao hawezi kununua nguo. Taka kusigilo nguo, sigilo. Ya? Sasa, nguo leo, mweru rusha doli. Sema. Brangeti. Mbishi. Sasa hile nini? Hile baraka za kununua vitu mpya zimeenda. Kwa na pwelo wa nikindo ni minada. Sio mtu mba ni mbaya, si mbaya. Ni mzuri tu. Lakini, wanajua. Mana brangeti kwa wana ni brangeti usha mbishi no mwono wende kwa kindo. Ndefi nikitha.
Manga, mana mana manga waka anakim, na irina. Kero baba nguwa aninga hulia. Ulisa mamanda, nakundaa maswali. Kuna, nani, kuna kitu huwa kinanikatiza. Kama ni msichana ana oleo, ama kijana anao. Utasikia katika ile familia ametoka. Hati kama ni brangeti ipelekwe kwa nyanya yake. Sasa huwa, hiyo kitu huwa sielewi inamaanisha nini maana. Kosikira mdumbewa, mwayalo hola, pakabi hiva vayoneko brangeti. Ile nakuwaga kutoka zamani, mimi ni mzee. Zamani walikuwa wanapelekaga ngozi. Kwa hivyo haina? Hiyo haina shida. Hiyo kama hautapeleka, utakosa chako, utakosa mangu. Yes. Kwa nyanya ama ni kwa mama? Ah, napelekiwa nyanya. Bwana sifa. Kuna wengine wanasema unapelekiwa mzee wa yule msichana na yule mama, yu blanketi. Sasa, najua tunasaidia. Kuna mimi pale nimeoa, nimepeleka kwa mke kwao. Lakini pale ingine, utasikia mpaka kwenye kwa? Kwa baba. Kwa baba. Iyako nyera huu. Pengine, kuna blanketi fulani ilikuwa nadaiwa huko. Wanokasu. Pengine, dadi ndejele blanketi. Alipeleka? Kwa hapo kwa hiyo familia. Kwa hapo? Kwa hapo. Hakupeleka kwa mzee. Basi ndio inadaiwa. Inabaki kipa. Kama kama kwa mfano mimi kama sijatoa kwa mke wangu sijapeleka. Hiki janangu akioa tu mali ameoa lazima apeleke blanketi kwa nyanya yake. Sasa shida inakuwa hapa. Pengine huyo mwenye anapelekewa hiyo blanketi. Amekufa. Alafu unakuja kusikia hata ile msichana kama ameolewa anapata shida kwa sababu hajapeleka hiyo blanketi. Sasa hiyo blanketi mpaka inunuliwe ndio huwa anauliza hapo. Inategemea yule mtu amebaki. Bwana sasa. Tusiteswe na madhabahu. Madhabahu kitu kidogo tu. Ikiitishwa usi nini? Hata angu nilipeleka kwa na wengine kwanza wengine wale wanatumia kizungu. Napeleka brangeti. Urudi peleke na mashiti. Isoka. Daga sijui nini sufuria mambo mengi. Sasa hivyo ni vitu tu vya halali. Alafu hiyo kitu kama hujapeleka na inatajwa na kuwaga na shida kubwa sana. Mpata. Alafu, unajua kuna mambo mengine wa saigine nazungumza lakini inasaidia. Kwa mfano, pengine, sasa tunasemaje. Kwa mfano, kama o sasa, sulikuwa meolewa. Hiyo kunini kwa watoto nzuri ni haina mko umeolewa sasa banaba kuruka kalogolwa sasa babaka mpaka kubange banyingi ndio sasa mali takapotolewa watoto wasiteseke. Hata hiyo kesi nilikuwa naikuzia hapa na dada mmoja alikuwa ametoka Kikuyuni huko. Yeye alielewa watoto wake hivyo. Sasa watoto wamepata mabwana. Kamwambia hiyo mpaka uende kukusanya watu wa kweli. Hata hivyo alienda kusumbuka huko nafikiri hiyo mambo amemaliza. Ndio ukipewa kitu kule wale watoto wasiteseke. Nafikiri tumeelewana. Kuna swali lingine naona na nini anaitwa alikuwa anataka kuuliza. Kuna ya mzazi, kwanza ya mzazi ni lazima.
alafu kabona babayo huko na munu ukagora yale na munda mwane ka blapo wa babo hapo na shangazi na mjomba ama hao ya hizo nisigino walikuja ongeza irobe chaturi unajua kuna mambo mengine hii mambo ya makabila suka mnanielewa kuna mambo mengine ya makabila ambapo lakini mpego wa Mkikuyu na mdada wofa na unanipata ile niliona isipokuwa kwa sababu wabeni badafuga mbena kre ndio walikuja kupandisha nini mahali likaenda juu suka mnanielewa hizo zingine ni watu waliziongezea na walipo tuongezea kuna shida ziliongezea swali yani kama kwa mfano kama watoto wa dadangu alafu ameolewa alafu sisi kama jomba zake tukiletewa sijui ile nini tunaweza kushika ama tunakata hata hiyo ni haki yetu hivi tusiko kwa Biblia tena ni maagano iliwekwa na wazee mpaka kama kuzimangana ni kuzitoa kwa kitu rahisi panaswe sana alafu kuna mahali nako unaweza enda kuoa ama mtoto wako ameolewa lakini unasikia maagano iliwekwa hapo iliwekwa pesa zile tulio upeko usiongee sasa ni nyinyi mtasikizana vile mtasikizana. Swali lingine? Sema mama Kirega. Kwa lingine si unasikia unatoa ile ya kitamu. Hiyo iliwekwa limit. Badala ya kutoa hii ya wakati huu unasikia ile ya kitambo. Na mkena mkaitatiza mtahini. Lakini sasa kwa mfano mbuzi iweko shilingi 20. Mbuzi iwe shilingi 20. Maana mbuzi zilikuwa zinatolewa 12 na 12 zilikuwa 240. Sasa hii inawezekani? Itakuwa ngumu sana. Sasa kuna zile zingine wanaongeza tu. Hata nini za wadada zangu zote ziko zile za zamani. Zote. Sasa unajua sasa kama hii unasikia mtu pengine ni panga. Panga ilikuwa tu pesa ngapi? Sasa sasa hivi tunaambia upeleke panga. Panga sasa hivi shilingi 600 ama ngapi? Sile ngumu ni 600. Sasa hizo zingine kuna vitu zingine kidogo kidogo tukizungumza hivi zinafungua wapi? Sekenda upengo ndio kwanza kubonyerwa marango. Na hiyo hai katika dina, katika dina. Kumbe hiyo ndio ya kufungua watoto wako. Bwana Yesu. Tumeokoka tukue na wisdom. Tuchunge mpaka watoto mpaka mjukuu wale ambao wanaofuata wasije kuteseka. Hebu endelea na Isaya kidogo. Kwanza mtumishi hapo kwa hiyo ya zamani. Kumaanisha hata kama haikulipwa wakati huo. Kwa hivyo wenye watakaopeleka kwa mfano ni sisi. Tutaipeleka hivyo kwa kama ni pesa. Tutapeleka hivyo hivyo nalingana na wale watu. Kwanza mnaomba Mungu na unajua wale wanzee walisema expedition. Pengine ukitoa kama utatoa zaidi ni kama kwa vineka chapter. Nampata? Ile familia isilete isije kuwa na shida. Kama njaweza iko hapo. Neta na njaweka zaidi ya 10 sana. Njaweka kaniga. Niga. Nenda nikachunga mahali. Nini? Ndamu nini? Ng'ombe kike ilikuwa 240. Endelea. Tumeelewana Sawa. Aliwatoa katika giza na kivuli wa mauti. Akayavunja. Zaburi 107.
hata akawadili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akavunja mafungo yao. Wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Hapo Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa unaona dawa ni kurudia Mungu. Haleluya. Dawa ni kumrudia nini? Mungu. Na Mungu ni wa huruma. Walipokubali kumrudia Mungu, Mungu alikubali ile milango iliyowekwa ya shaba ya chuma, Bwana akakubali kuyafanya nini? Kuyavunja, na wakatoka mahali walikuwa wamefungiwa. Simameni. Mungu wa rehema mtakatifu, angalia mahali popote watu wako walikuwa wamefungiwa. Umesema wewe mwenyewe ulishuka wakati watu wako walipokubali kutubu, waliungama dhambi zao kwa sababu walikuwa wamejishikanisha na miungu za kwao. Ulikubali Baba waziwachilie, na walipokubali kutubu na kuungama dhambi zao, Baba ulishuka. Na uliposhuka mtakatifu, mahali walifungiwa na milango ya chuma na milango ya shaba, Baba ilianguka. Baba, katika jina la Yesu, kila majina na kila maroho, kila miungu ambayo Baba ilikuwa imekamata watu wako, ninavunja madhabahu zao, ninateketeza madhabahu zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena amani kwa ajili ya maisha yao. Nanena amani kwa ajili ya mashule yetu. Nanena amani kwa ajili ya kaunti yetu. Nanena amani kwa ajili ya Kenya na Afrika na ulimwengu wote katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa nyumba yako. Pokea uponyaji wa ndoa yako. Pokea uponyaji wa shule yako. Pokea uponyaji wa kazi yako. Pokea uponyaji wa shamba yako. Pokea uponyaji baba na ona bantori maika. Pokea uponyaji wa ploti yako. Ploti ambayo ziko na furugu, iliuzwa mara tatu, right on Tabinia. Baba, ukasimame kwa hiyo kesi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya uponyaji, wale wanapona kutoka mahospitalini, wale wanapona kutoka manyumbani, wale wanapona hata wakiwa safarini katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya makanisa yote ya ulimwengu wote. Baba, ukashuke na ukatende makuu, ukafungue watu wako na kuwabariki. Tunakupatia heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.